Hello kipenzi, kama chunusi zinakutesa, basi fuatilia hii safari ujue nimetokaje hapa kuja hapa ambapo ngozi sasa imetakata baada ya kupambana na chunusi kwa muda mrefu. Ndio baadhi ya mbuzi yanatibu chunusi. Trust me. Mkojo unatibu chunusi. Hi my loves, welcome back kwenye channel yangu, and today tunaenda kuongelea swala zima la chunusi kwa sababu mimi ni mwanga wa chunusi. So tunaenda tufanya random topic kuhusiana na chunusi, process nzima ya chunusi, changamoto za chunusi zote zinazokuja na chunusi, ngozi, matatizo ya ngozi especially usoni. So welcome and let us get this started. Nimestruggle mimi na ngozi, mnajua mashahidi zangu. Sometimes chunusi zangu zinakuja and sometimes zinaondoka na ngozi inakuwa tu vizuri, but then zinarudi tena. Kama hapo unaweza kuona hii ngozi, I think hata hii kamera inanipendelea. Unaona? Yaani nina madoa. Unajua bora wewe na chunusi afu sio na madoa. Mimi napata chunusi afu na madoa zaidi. Imagine mtu ambaye unakaa kwenye kamera kila siku. Unaweza kaimagine hiyo hustle na struggle na inakupa depression, yani unajichukia every time. Mimi napenda sana kioo, but recently nachukia kioo kwa every time nikipita kwenye kioo I'm like So yeah, hiyo ndio struggle yangu kwa sasa na nimejaribu product mia kidogo. So tufanye hii video huku nikiendelea kujiandaa. Tunaenda kufanya makeup, najiandaa kufanya video yangu ya YouTube. Nataka nawekea video ya nywele. So ninafanya makeup huku nawekea. Huku tunapiga story. Vifaa vyangu vyote viko hapa, as you can see. Na kila kitu hapo ambacho nakihitaji, na normally nakuwa na maji. Kwa sababu especially kama nafanya video kuongea sana, but most of the time napenda kuwa na maji. Kwa mpaka nishuke chini nikatafute maji ndio that. Vifaa vyangu vyote viko in place. So nikitaka vyovyote niko hapa, viko kila kitu kiko jirani. So tunaenda tu kuanza kufanya hii video, na pia nimependa kuongea na nyinyi kuhusiana na swala zima la chunusi. Mimi personally nimestruggle muda mrefu sana. Na nikasema mwaka na kitu hivi ngozi yangu hairudi kawaida. Nikiangalia video zangu sasa natamani kulia. I'm like, oh my god, what has happened to me? Hawa nimeshapaka moisturizer yangu recently kwa ajili ya chunusi. Guys, kama kuna mtu ambaye ametumia product nyingi zinazohusiana na chunusi, I think mimi naongoza. I can't say that, I'm sure kuna watu ambao wamehangaika zaidi yangu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda naona ngozi yangu inazidi kuwa mbaya. So na siwezi kuificha tena. Yani as in nikae chini niseme sitaki kukaa kwenye mbele ya kamera kama sina makeup and all that. Guys, mimi sio mtu wa hivyo. Kama nilivyowaambia, ngozi yangu nimehangaika na kuna product ambazo napaka kama mmeshuhudia. Unakuta ngozi kabisa ina clear, na nyinyi mashahidi. Nishaikuwekea ile video nikitumia ile benzoyl peroxide. I think katika product ambazo nimewahi kutumia za chunusi tangu nianze kuwa na chunusi, ile ilifanya kazi nzuri kwenye ngozi yangu, ukaona ngozi kabisa ina clear. Then after some time chunusi zinarudi tena. Guys, hiyo ni stress ambayo mtu mpaka inafika time unasema sasa hapa nitapaka nini? Unajua unafika sasa unaambiwa hata kama mkojo unatibu chunusi utapaka. Unaenda kukojoa utapaka, utanawia uso. Mimi mtu akaja ananiambia baadhi ya mbuzi, Viviana tibu chunusi. Trust me, mimi nitatumia baadhi ya mbuzi. So nimetumia product kama niliwaambia ni nyingi. Nimetumia hela nyingi sana kwenye swala zima la chunusi, kutibu chunusi. Lakini kitu nilichokuja kujifunza ni kwamba chunusi ziko za aina nyingi. Nishaikuambia kwenye video yangu moja hivi kwamba chunusi ziko za aina nyingi mno. So kuna chunusi za allergy, kuna chunusi za fungus. Za fungus wakuta kama ni chunusi zinakuwa ndogo nyingi sana hapa sehemu ya paji la uso. Kwa hiyo zinakuwa zinajazana hapo kibao, zinakuwa kama zina weupe hivi ndani. Nyingi zile ni za fungus. And then kuna chunusi nyingine ndio za hormone. Za hormone unakuta mtu sana anapata kwenye mashavu, huku chini, nyingine zinaenda shingoni, nyingine zinaenda mpaka mgongoni. Hizo ni za hormone. Hizo sasa, na hizo za hormone ndio chunusi ngumu sana kuzitibu. Kwa hiyo unakuta chunusi, unaweza kusema kwamba kitu kingine ambacho kinafanya mtu chunusi, unaweza kukuta mbona wewe ametumia kitu fulani kimemponyesha chunusi, mwingine mimi nimetumia hicho kijaniponyesha. Kwa sababu chunusi zenu sometimes zinakuwa tofauti, au la tu ngozi yako wewe inakataa ile product ambayo mtu mwingine imemkubali. Kumbuka kila mtu ana ngozi yake. Kwa
Hata mimi product nyingi umeona watu wengine wametumia zimewasaidia, lakini mimi nimekuja kujaribu hakuna kitu. Mpenzi wangu, unakuta unajitahidi mtu, unajaribu, unafuata masharti yale yale, lakini unakuta kitu kinakukataa. Kwa hiyo ujue either wewe tu ngozi yako imekataa, au wewe chunusi zako ziko tofauti na za yule ambaye umeona amepaka zikamkubali. Umeona? Naenda kuendelea kufanya hii jicho nje ya kamera afu narudi. Hicho kinafanya mtu ambaye una chunusi unapata ku freak out. You people ambao hamna chunusi ndio mna hiyo tabia, au mtu sometimes ni comments za watu zinakufanya mtu unajikuta yani sio tu unaweza kuwa ngozi yako tu imebadilika kidogo, lakini mtu anakuja kwambia ikikuona hajakuona muda mrefu, Mungu wangu, ngozi yako imefanyaje? Mbona umekuwa hivyo jamani? So, how could you say that? Yani why? Kwa nini unamwambia mtu hivyo? Kwa sababu ukimwambia ni sasa mkuta mtu ameongezeka kilo, unaanza Mungu wangu, tena wabongo tuna hiyo tabia. Umenenepa. Umenenepa tena umekuwa kibonge. You guys, hizo statements kucomment kwenye mionekano ya watu actually ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu wengine wasijikubali, ndio inafanya watu wengine wanaenda kufanya surgery, watu wengine wanafanya vitu ambavyo mtu anakuta mbona umekuwa umefifia hivyo, umekuwa mweusi. Mtu anaona nimekuwa mweusi, sasa ngoja nikatafute kitu ambacho kitanifanya niwe mweupe. Anaanza kujiona kwamba yeye hajakamilika. So tujitahidi kupunguza zile comments kwa watu, mionekano ya watu. Mtu anapata chunusi useme unamwangalia hadi anajisikia vibaya. Mtu anaona hata yani, au unaanza kumwambia ngozi yako imefanyaje wakati unaona kabisa mtu ana chunusi. Kwani unajua kama hizo ni chunusi? Ni hayo tu, tuambiane jamani, badala ya kumshangaa mtu kwa ajili ngozi yake imekuwa mbaya, basi msaidie kwamba jaribu kitu fulani ngozi inanilia hivi, unajua nini? Yaani jitahidi kumpa maneno ya faraja, sio kumshangaa, kumfanya anajisikia vibaya. You people. Tena anakuja kwa sana ngozi yako umefanyaje? Sio tu mbona umekuwa hivi, umeharibika for what? Kwani yeye ajue kutoka imani kwamba anajua kwamba ndio nimeharibika, ngozi yangu imeharibika. So yeah, naenda kumalizia. So I think tukuongea hii issue ya chunusi and all that ni kama kitu ambacho watu wengi tunapitia and all that, na kwamba hata mimi napitia. So naongea na wewe unayeniangalia, subscriber wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, familia. Maana nyinyi mmekuwa kama familia, na asante kwa kuwa na mimi all through. Thank you so much you guys. Nawapenda mno. So my darlings, msikose kuangalia part 2 ambapo nitaelezea zaidi na kuanza tiba, and then tutafuatisha huo mlolongo. Thank you for watching and see you in my next video. Bye bye.